kamili ni Abdullahi Nasir Juma. Nilizaliwa katika mtaa wa Mji wa Kale ambaye ni hapa hapa karibu ukipanda juu. Nilizaliwa hapa na nilikulia hapa hapa. Nikasoma hapa hapa. Mpaka nikamaliza masomo yangu hapa hapa. Wazee wangu make babu yangu mzaa mama alikuwa ni shekhe. Alikuwa ni mwanachuoni na alikuwa maarufu hapa akiitwa Ahmad Muhammad Matano. Na yeye ndiye alimzaa mamangu. Na mamangu alikuwa ni mwalimu, muallima, madrasa, akisomesha wasichana. Tulisoma chuoni ambao ni madrasa. Na madrasa ilikuwa hapa hapa. Nimesoma na vijana wengi walikuwa tukisoma. Kwa hivyo nimekulia katika masomo ya dini kabla ya kwenda skuli. Kisha baadaye ndio nikaenda skuli. Siku hizo ikiitwa Arab Primary School. Ilikuwa watoto wa Kiislamu wengi wasoma hapo. Wa Kiislamu na wasiokuwa wa Kiislamu pia, hata baadhi wa Kristo pia tulikuwa tukisoma nao. Nikaendelea hapo. Kisha baadaye nikaenda Unguja, Zanzibar. Zanzibar nilikuenda kule kusomea ualimu. Ilikuwa siku hizo Waislamu wako Kenya na Tanzania na Tanganyika na Uganda, Waislamu walikuwa wakipelekwa Zanzibar. Kwa sababu kule tukisoma Kizungu, kisoma na dini vile vile. Kwa hivyo nikapelekwa Unguja, nikasomea Unguja. Nilipomaliza Unguja nikarudi, nikaanza kusomesha katika ile ile skuli nilikuwa nikisoma mimi zamani. Nikaandikwa kazi pale, nikafanya kazi ya kusomesha. Nikasomesha, lakini sikuchukua miaka mingi. Wakati mbaya, nilipata maradhi ya kifua kikuu na nikapelekwa hospitali. Hospitali baada ya muda, wakasema kuwa sifai kuendelea kusomesha. Kwa hivyo nikaachishwa kazi. Ndio, nikawasara, sishughuliki tena na mambo ya kusomesha. Lakini kisha baada muda, kulikuwa na chuo cha Kiislamu hapa, kikiitwa Miome, Mombasa Institute of Muslim Education. Nikaandikwa kazi pale, nikawa nafanya kazi ya hesabu hizi, bookkeeping, na vile vile nikawa nasomesha dini, kusomesha wale wanafunzi walioko pale. Islamu zamani huku ulikuwa ni usuni. Mashia walikuwa sana ni jamaa wa Kihindi na jamaa wengine kidogo wa kutoka nini Bahrain ndio walikuwa mashia. Lakini masuni ndio walikuwa na nguvu. Na madhahabi makubwa ilikuwa ni madhahabi ya Shafi'i. Mashafi'i ndio walikuwa wengi sana. Na uhusiano mzuri, watu walikuwa, hakuna hasama, hakuna vita baina ya watu. Watu waelewana vizuri, wanaingiliana. Mashia walikuwa jamaa wengi wa Kihindi. Na wao vile vile walikuwa wamekaa vizuri, wameingiliana na watu. Kulikuwa hakuna ubaguzi wala vita vyovyote baina yao. Kulikuwa na amani kamili. Mimi kama watoto wengine wote ambao wameinukia hapa, nilikuwa ni katika madhahabi yangu ni Shafi'i. Nikasoma, alhamdulillah, vizuri. Kasoma hapa. Na nilipokwenda Unguja kusomea ualimu, nikaongeza elimu yangu ya upande wa dini. Na nilibahatika, Unguja nilimpata mwalimu ambaye alikuwa ni mtu amesoma dini vizuri sana. Alikuwa ni shekhe haswa. Na vile vile amesoma Kizungu sana. Yeye alikuwa alisoma Makerere. Alikuwa kusoma Makerere na akarudi kusomesha, alikuwa ni biologist. Kazi yake ni kusomesha biology. Kwa hivyo alipokuwa akisomesha dini akichanganya na elimu yake ya science ikafungua zaidi. Mwanzo nimesoma mimi mwenyewe
huku huku kwetu walimu wa kidini basi alisomesha dini tu, hawaingia kwenye sciences wala kwenye philosophy wala ni. Lakini nilipofika Unguja kupata Said Omar Abdallah pale kidogo ikawa mtazamo wangu ni tofauti, maanake ikawa pale anavyosomesha yeye natazama mambo ambayo nilikuwa siyatazami. Nikarudi nikaja zangu Mombasa nikaanza kusomesha skuli, lakini ikawa kwa sababu ya ile ragba niliyopata ya kusoma dini nikawa na hamu zaidi ya kusoma dini. Nikawa nimekaa hapa Mombasa nasomesha skuli, lakini nikawa natafuta mwalimu wa kunisomesha dini zaidi. Kwa bahati mbaya nikajaribu walimu wawili watatu, lakini ikawa kwa sababu ya yale malezi niliyoipata kwa Said Omar Abdallah na mtazamo wangu wa kutaka kusomeshwa, ikawa walimu wa zamani walikuwa ni walimu wa kusomesha vile vile, wa kufasiri Kiarabu, Kiswahili, akueleza haingii katika nini branches nyingine za elimu. Kwa hivyo nikawa naona shida, na kwa ule Said Omar Abdallah nilikuwa nimezoea uhuru wa kuuliza na kujadili mambo. Ikiwa sikuwa yakubali, nikawa naweza kuuliza maswali. Kwa bahati mbaya, mashekhe wa kizamani walikuwa huwezi, huna uhuru wa kuuliza au kudebate kitu chochote, maana vile unavyoambiwa upokee tu. Kwa hivyo nikawa mimi kidogo, baadhi ya mashekhe wakawa hawanioni vizuri kwa vile na udadisi mingi na kuuliza uliza, basi nikawa mimi mwenyewe sioni raha kwa vile nimpeo soma kwa Said Omar Abdallah, sioni raha vile ninavyo someshwa sasa. Lakini kwa bahati nzuri kulikuwa na mwalimu mmoja ambaye ingawa alikuwa ni mtu mzima mzee, lakini alikuwa na mawazo ya maendeleo sana. Yeye ndio nikampata kunisomesha baada nimekuwa disappointed na mashehe wengine, lakini akaniamsha sana. Kuniamsha kwa maana kwamba akinambia kwamba wasia wake saa yote akinambia, usiogope kusoma kitabu chochote. Soma kitabu chochote. Asije mtu akakwambia soma kitabu hiki, usisome kitabu hiki. Huyo sikubali. Na akanambia kama una maswali wewe uliza kile kile unachokisoma. Uliza. Sasa kuuliza ilikuwa zamani si rahisi wanafunzi kuuliza maswali, kumuuliza shekhe maswali. Lakini huyu shekhe Ghazali akama amenikomboa. Ikawa sasa yeye namuuliza maswali. Na alikuwa uzuri wake ni kwamba nikimuuliza maswali huniuliza mimi kwanza, mimi naona vipi. Nikimweleza atadadisi, akiniona lile jambo ninalifahamu vizuri atanambia basi kama wewe waona ni hivyo haya. Sasa lakini mimi naogopa kuwa na mawazo ambayo ni tofauti na mawazo aliozoea watu wetu. Kwa mfano jambo moja ambalo niligundua mimi ni la habari ya Imam Ali. Sisi tumeinukia kama masuni. Tuajua maimamu ni mnaanza Abu Bakar, unakuja Umar, unakuja Athman, unakuja Ali. Sasa mimi kila nikisoma katika vile vitabu ninavyosoma vya kisuni, si vya kishia, vitabu vya kisuni, na najua na fikra kwamba Imam Ali amepitwa kama ana alikuwa awekwa mahali fulani, hakuwekwa pale mahali fulani. Kwa mfano swala yangu ilikuwa kubwa ni kwa yale niliyosoma katika vitabu vya kisuni, si vitabu vya kishia, vitabu vya kisuni inavyoelezwa, naona kama Imam Ali ndiye aliyekuwa awekwa mbele. Kwa nini amewekwa nyuma? Sasa nikawa yeye ndiye shekhe ambaye naweza kumuuliza maswali hayo. Shekhe mwingine huwezi kumuuliza wa kisuni swali, kwa nini Imam Ali amewekwa mwisho.
Sasa yeye akiniuliza, aniuliza sababu zangu. Sasa mimi namueleza zile sababu ninazoona kwa kuwa ninavyosoma vitabu vya kisuni. Kwa kuwa Imam Ali ndiye alikuwa wa kwanza, Imam nini kuwa kusilimu, Imam Ali ndiye alikuwa na ilmu kweli kweli kushinda wenzie wote, na Imam Ali alikuwa manake ana msimamo thabiti, mchango wake katika vita vya jihadi hivi na nini. Sasa nikiona mbona sasa huyu ameachwa nyuma, basi yeye akiniambia wewe kama waona hivyo, haya kinyume na mashehe wengine wa kisuni. Hakuwa mkali, akanirukia au akaanza kuniambia maneno makali makali. Anaambia kwa wewe una sababu zako, basi shika. Lakini sasa mimi nimelelewa kisuni. Sasa naogopa kuwa na mawazo kama yale. Yeye akaniambia, angalia wewe utakwenda kwa Mungu, utaulizwa maswali yako kwa Mungu wewe mwenyewe peke yako. Hakuna mtu haulizwi shekhe mwingine, ni utaulizwa wewe. Kwa hivyo wewe mwenyewe ukiwa unazo sababu zako thabiti ambazo waamini na umezishikilia hizo, na ukizungumza na mtu ukimweleza unaona hawezi kukuvunjia, basi shika hizo. Sasa pale ndio nikaanza kwanza utafiti wangu, baada ya kuona kwamba Imam Ali kila nikimwangalia ni mchango wake ni mkubwa, nikaa nimekidogo nimeangukia upande wa Imam Ali. Kitu kimoja ambacho Sheikh Ghazali alinizuia ni kwamba nisijitokeze sana kwa wakati ule. Anambia bado wewe ni mtoto, na bado hujajulikana, huna wafuasi. Hii si fikra ambayo waweza kuitoa, itakuharibia maisha yako. Akawa aniuliza namna hiyo. Basi lakini nikawa utoto, mtoto damu inachemka. Nikipata wenzangu naanza kudebate, naanza kueleza yale mawazo yangu. Habari kaenea kwa mashehe, kwa kuwa huyu Abdullahi ana mawazo ya kimatata matata. Basi kisha nikakaa siku hiyo, ghafla Sheikh Ghazali yeye mwenyewe akaniletea vitabu, akaniambia soma. Sasa vitabu vilikuwa ni Al-Ghadir. Nikachukua mimi nikaanza kusoma vitabu Al-Ghadir. Sasa nilianza kusoma, ikawa ile mawazo yangu yamepanuka zaidi na nimepata hoja nyingi za kutetea ile fikira yangu. Nikivisoma vile vitabu vikaake, kama ilivyo kitabu Al-Ghadir, maake hoja nyingi sana, vitabu vingi sana. Nikashtuka, nikarudi kwa mwalimu, nikamwambia, Maalim, si tuko hatumwiti shekhe sana, tunamwita maalim, kwa sababu alikuwa akisomesha skuli pia. Nikamwambia, Maalim, sasa wewe umeniletea hiki kitabu, umezidi kunikoroga kichwa changu. Maake mule mna hoja nyingi sana. Basi akaniambia, wewe soma mwenyewe angalie. Naambia, lakini sasa mimi ile fikira yangu imezidi nguvu kwa kusoma kitabu hiki. Anambia, basi shauri yako. Mashehe wetu wa kisuni wakieleza habari ya ushia hawaielezi vizuri, hasa wakiwaeleza habari ya makoja, kwa vile ndio wako karibu masia, wanaowajua wao ni makoja. Sasa baadhi ya mambo ambayo makoja walikuwa wakifanya kama mambo haya, kujipiga makonde, habari ya kuweka nini bendera nini msikitini, basi yale mambo huku wakitueleza wengine, nikawa napata mawazo zaidi, sio ya masala ya Imam Ali na Imam Hussein tu, kasema masala ya fikhi na nini. Basi nikaanza kupata mwelekeo juu ya madhhab Ahlul Bait, nikaanza kuelewa. Kwa hakika nilichelewa kujitokeza, na hii ilikuwa kwa advice ya Sheikh Ghazali. Sheikh Ghazali aliponiona nenda mbio sana, yeye akaniwarn,
akanipa akanionya. Akaniambia wewe bado ni mtoto na mashehe wakubwa wako, watu wazima wazee, ukijitokeza sasa hivi wewe ukatangaza kwa wewe ushia utamalizwa, ndio mwisho wako. Hata wakati mmoja nilialikwa, baada ya kuwa nimeonekana msimamo yangu, nilialikwa Hussein Dey nizungumze kwenye Hussein Dey. Nikaenda kwa Sheikh Ghazali nikamwambia kwa furaha, nikamwambia nimealikwa kuzungumza masala ya Imam Hussein, na akaniuliza umejibu nini? Nikamwambia nimekubali. Kwa mara ya kwanza Sheikh Ghazali, kwa mara ya kwanza katika mazungumzo yangu mimi na yeye, akapiga mkono wake namna hii, akaniambia umefanya makosa sana. Hajapata kuniambia nimefanya makosa ila nilipomwambia wakati huo. Lakini akaniambia vizuri, hutuba yako nitakupangia mimi, usipange wewe. Wazungumza saa ngapi? Kamwambia zile saa. Akaniambia saa mbili. Akaniambia saa moja unusu njoo nyumbani, kisha mimi nitakupangia hutuba yako. Hutuba yako muda gani? Nusu saa. Nitakupangia hutuba yako, wewe ukatoe hutuba namna hii nitakuelekeza. Basi nikaenda mimi nyumbani kwake, akakaa kwenye kiti na mimi nikakaa, akatoa hutuba mpaka kamaliza nusu saa. Sasa akaniambia umeshika? Nikamwambia umeshika. Utaweza kutoa namna hii? Nikamwambia naweza. Ni kijana, siku zile bongo linashika vizuri, sikuwa na notes, sikuwa na nini, nishika tu kwa kichwa. Basi nikatoka mimi nikaja kwenye hall, ilikuwa Kadir Bai hall. Basi watu wamekuja, mashehe wa Kisuni wamekuja, Masuni wamekuja, Makoja na Mashia wamekuja, na Maalim Ghazali na yeye akaja akakaa kiti cha mbele. Akaniambia wewe ukiniona mimi nimeinama hivi, basi uenda sawa sawa, ukiniona nimeinuka umekosea, kwa hivyo rudi tena fuatia ile hutuba yangu. Basi mimi nikasimama nikazungumza, saa yote yeye akawa anainama, mimi nikazungumza mpaka nikimaliza. Nikimaliza watu wakafurahi na nini, yeye akaondoka akienda zake, akaniambia tutaonana kesho. Basi nilipokwenda siku ya pili asubuhi nyumbani, swali lake la kwanza ananiambia, shekhe wako amesema nini ili yule shekhe alirecommend mimi nizungumze? Ameniambia nini? Namwambia mimi nilaumu sana. Ananiambia sikuzungumza kitu, nimezungumza upuuzi mtupu, siko nini. Basi akaniambia sawa. Ndipo hapo akanipa advice. Akaniambia huyu shekhe alikuwa ataka kukuponza wewe, maana alikuwa ataka kukuvunja wewe. Na kama ungesema yale maneno unayozungumza kwenye baraza, leo ungekuwa mwisho wako. Usingetajika tena. Wewe Abdullah ni mtoto na mashekhe watu wazima bado wako hapa Kenya, hapa Mombasa. Wale mashekhe wangekumaliza. Hakumgusa Yazid kabisa. Yeye alizungumza habari ya Hussein tu. Alionyesha alikuwa positive. Amweleza Hussein ni nani, amesimamia nini, na wapinzani wake ni nani, bila ku identify mtu ni huyu huyu. Sheikh Ghazali akafa katika 1960. Mimi kawa nimeshika darasa yake, alikuwa na darasa yake tafsiri ya Qur'ani. Mimi nikashika darasa ile ya tafsiri ya Qur'ani 1960. Niliingia kwenye nini siasa, nikapata umashuhuri kwa upande wa siasa. Kisha baada ya yeye shekhe kuondoka, nikaingia mpaka nikawa mbunge, nikapata ile popularity. Na yeye swala yake ilikuwa ni uwezi kujitokeza habari ya ushia ukiwa huna following, utamalizwa mara moja. Sasa hii siasa ikanipa nafasi, msimamo mzuri, nikawa sasa na watu ambao wananifuata kisiasa, si kidini, kisiasa. Sasa lakini sasa nilipokuja nikasimama msimamo wangu wa kidini, ika kwa sababu tangu hapo nina support yangu politically, nikapata support ile. Basi nikaendelea tena nikatokeza. Nikisomesha kitafsiri Qur'ani nikimtumia Imam Ali, nikieleza Imam Ali amefanya nini, contribution ya Imam Ali katika
katika historia ya Uislamu, misimamo yake ya kwa mfano habari ya ilipokuwa mtume amekufa, nikaweza kutangaza ile kwa mtu kama Abu Bakar na Umar hawakuweko kwenye funeral ya mtume, na habari ya walipoingia nyumbani kwenda kwa Bibi Fatima, nikieleza bila kutaja ushia wala nini, mimi naeleza ni historical facts tu, hili lilikuweko, hili lilikuweko. Sasa watu wanapokea vizuri ukileleza. Sasa mashehe wale ambao wanapinga ndio walikuwa wakieleza kwa hiyo fikra ya kishia, na mimi nikizuia kweli lilikuwa au halikuwa. Maana nini, kwa mfano alipokufa Imam Khomeini, nikaeleza vile ile watu waliohudhuria kwenye mazishi ya Imam Khomeini, nikasema sasa imagine mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, wale watu walikuwa closest to him hawakuweko. Sasa kwa watu wetu ilikuwa kitu kigumu sana kuamini ile Abu Bakar hakuweko kwenye mazishi ya mtume, Umar hakuweko. Alikuweko wapi? Ambaye alikuwa anashughulika na namna ku take over leadership ya sasa. Jamani walipoona sasa hii Abdullah ile hatari, ndio kaanza kunishambulia tena. Ndio tena kamishanza mambo ya cassette hizi na nini. Sasa cassette zikaenea sana, zikapendeza kwa watu wengi. Sasa watu wengi ndio kaanza kunifuata kuja kwenye darasa yangu. Kwa mfano kama wakati wa Rushdi, nimezungumza masala ya Rushdi ni saa tatu unusu, 3.5 hours. Na msikiti manake ulijaa, watu walikuja kutoka sehemu mbalimbali za Kenya, kutoka hata Tanzania. Maana nilitangaza kwa kuwa masala ya Rushdi nitazungumza siku fulani. Ambao ameandika Rushdi mengi ameyatoa katika vitabu vya Kisuni. Lakini Imam Khomeini aliavoid kutaja habari ya Usuni na Ushia. Amesema tu kwa kuwa haya angeweza Imam Khomeini kusema haya, sisi hatusemi haya. Haya anasemwa na Masuni. Haya amesemwa mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani. Lakini Imam Khomeini aliavoid kuifanya hii ni issue ya Sunni na Shia. Alimcondemn nini Rushdi moja kwa moja. Na ikawa very popular, maanake kaseti ile ilienea all over the world. Mmoja katika ndugu zetu alikuwa kwa Uchina, akaiona Uchina, akanambia vipi Shekhe amezungumza maneno haya, wewe umepata hapa? Sema huku Uchina. Ilienea sana ile kaseti. Mfano habari ya hii ya khilafat, kwa mfano Abu Bakar amemchagua Umar. Sasa ikiwa mtume hakuwa hafai kuchagua, kwa nini Umar Abu Bakar amechagua? Kisha Umar naye akija akaja na system yake. Sasa zote hizi ni system, hazikufuata system za mtume. Kama tungefuata ile ile system ya mtume, kwa kuwa mtume hakuchagua, ameachia Waislamu wachague, basi kisha mbona hakuachia Waislamu? Kwa hivyo nikaonesha kuwa ni mtume sallallahu alaihi wa sallam amechagua. Matatizo yenye makubwa ya kushambuliwa, meshambuliwa katika darsa, mashekhe ananishambulia. Nini, wakati mmoja nilijiwa na mashekhe 11 wa kisuni madhahib mbalimbali nipokuwa Nairobi. Walikuja katika ofisi yangu, wakaja mashekhe 11, walikuwa wa Pakistani, wa Misri, hapa hapa kwetu. Wakaja lakini hawakuja kwa wanakuja kudebate habari ya Ushia. Walikuja baada ya mapinduzi ya Iran. Vijana wengi ambao wananifuata mimi walikuwa wameshika pande wa nini Beheshti, wanamsoma sana Beheshti na Imam Khomeini. Sasa ikatia wasiwasi watu sana ile, kwa kuwa vijana wengi na wengi ni intellectuals wanakuja kuzungumza na mimi, kwa nini hawa followers wangu vijana hawa wengi wameacha kusoma kina Maududi, wameacha kusoma kina Sayyid Qutb, wanasoma
wasoma wa Irani ndio walivyonieleza, wanakuja kukutana na mimi kuzungumza hilo. Walipokuja mimi wakazungumza, sasa mimi nikamwambia, kwa hiyo swala hiyo si mimi kuniuliza mimi, tuwaite hawa vijana wenyewe tuwaulize kwa nini, wao waeleze kitu gani kimewafanya avutike huku waache huku. Mimi nasoma wote. Basi mmoja wa mashehe ambaye ni staunch Wahabi akasema angalia bana, let us not beat about the bush. Yeah, asema hivyo kwa Kiingereza. Sasa mimi bana, mental is affect. Mimi bana, katika sijapata kuona, azungumza kwa Kiingereza, ni worst people than Shias. Most horrible people than Shias. Greatest kafir than Shias. Mimi nikajibu kwa nimesikia maneno haya, lakini nafikiri tukubaliane kwanza, Shia ni nani? Pengine nakubaliana na Sheikh kwa kuwa ikiwa Shia ni huyo, ndiye worst, ndiye most dangerous, ndio nini. Bas, sasa katika kudefine who is a Shia, mashekhe 11 kila mmoja ana version yake. Wakaanza kugongana wao wenyewe kwa wenyewe. Yule asema Shia ni hivi. Yule asema hapana, hiyo sio Shia. Shia ni hivi. Asema hapana, huyo sio Shia. Shia ni huyo. Ikafika dakika 50, hawakukubaliana wao wenyewe. Wakatoka ofisini kwangu. Wakatoka kufuatana na wao walitaka kurekodi. Walipokuja kwanza wakaniambia kwamba tutazungumza, lakini shekhe utupe ruhusa turekodi. Mimi nikamwambia ruhusa, lakini kwa sharti na mimi nipate kopi ya hii kaseti. Wakaniambia sawa, tutakupa. Kumbe wale walikuwa wampango na balozi wa Saudi Arabia. Jana waliporudi kule kwa balozi, wakamwambia balozi Abdullahi, dakika 5 tu knocked out. Basi akafurahi. Sasa kule balozi ya Saudia kulikuwa na kijana ambaye yakubaliana na mimi afanya kazi kule Saudi Arabia. Akaja akanieleza, akanambia jamaa amekuja hapa jubilant kabisa, anasema kumaliza dakika 5 tu nkwisha wewe. Basi mimi kaa nimeshakuwa promised kaseti, nikamwambia la, ngoja nitakujibu sasa hivi, siwezi kukujibu kwa sababu mimi nangojea nipate kaseti. Kwa bahati nzuri, yule bwana akatimiza ahadi yake, akaniletea kaseti the following day. Nikasikiza ile kaseti, kwa sasa recording sasa. Basi nikamwita yule mtoto afanye kazi Saudia, nikamwambia kwa njoo nini, nikamwambia sasa huyu balozi wako anajua Kiingereza? Akanambia ajua Kiingereza. Nikamwambia basi chukua kaseti. Kampa kaseti, akaenda kampelekea balozi. Balozi akawaita wale jana, akamwambia namna gani ma huyo Abdullahi, according to the cassette, he made fools of all of you. Suala moja tu, huu izeshia nyinyi wenyewe hamkubaliani. Kwa hivyo nini yangu ni kwamba wasome, wasisikize maneno ya watu, wapate vitabu vya kishia, wavisome, waelewe mashia wasema nini.